Anelivoti ya kieha ili ya hofana ili ya furoriku muna na mutino wa varavara. Uliosu gire ili kusia adumatanyi hili ya mugwaja. Ngesiko ine kia mula gotatu frafra ine ya Eldoret Gothia na Ikuruo. Mutino uyu ukuruhani ya gari ya sako ya Classic Luxury na Turera. Deleva wa madhato aliomwe wa alia makuwele ili ya mutino ini usio. Kuligana na alia meona ili ya mutino usio deleva wa Turera. Kugiragi yako etuka gari yege hadu hoima na kona joruo. Na kukauntini ya Miru, adu watatu ni makuire na umwe kugura la uru thudha wakwa le imwe. Kuhofokera ruwe iniru wa mutoga imenti ya muhuro. Alivuti ino ege kiromu kode ni USPD wa gishiko giki John Cheriot. Udabugete kwa leo ila alutagiru wa uira mugaru na wadho na uguo muene ni agukoru wa giki ogono. Asubuhi ya leo nilikuwa nimekati pale nikikunywa chai. Wanyama wao tunakaanga pale wakisonga mawe pale. Nikaona mawe ikianguka, wakiwa wanasonga mawe pale na wakanyanga na hiyo mawe. Mwenye kware hii. Ili wengine wa wajukue mbano kwake. Atastakiwa, atafungulia mashtaka na atapelekwa kotini kwa kuua wale kusababisha kifo ya wale watu. Na kwa kaunti ya Naikuru bahati itulia kiha niligomeira musio wa Jacinta Jerry kulea family na aratama gutunganete guthika ciana ciake ithatu iria ciaguthirwo ni ngari igicigo ini kia maili 10 Brian Delito wa ukuru wa miaka 15 athiete kuria ithe amuteithiriria thini wa irwa au magaretio ne mwale wa nyina Ruth Wanjiru wa ukuru wa miaka 13 na mwale wa nyina munini Anthony Jega ule na ukuru wa miaka 6 ari aothe mari giro ni gari na magekua nyina Jacinta Jerry agitaririo ria matiganire na ciana ciake ithatu mathaine mathai komisia hwaini na makiga kiriko ati ni megucoka na ihenya atoye niguo wari muico wa kumona mari moyo. Atoguri kilo itiganite matoguretu ni gavana Lee Kinyanjui ni mokire ili atuwalithi ya gari. Na ulio heto kadrathi ya avrayo ni uduwa kwa aga uigiriki uwira inu wao. Tafadhali, tupeleke gari kwa uangalifu. Tafadhali. Mi naona mtu anapeleka gari tu bila kujali, umekunywa pombe, unapeleka gari, unaenda kukuta watu wengine, mtu na watoto yake, unaenda kuwa hawa. Kwa accident. This is very wrong. Na mina shangaa judisha lehi yetu ni kitu gani inafanya. Kumpoteza mtoto hakuwa na hatia yoyote. Alikuwa tu akiendelea na akakutwa kwa barabara. Nasema ni jambo ambalo hata sisi ambao tuko katika uongozi tungetaka kufuatilia. Ili hii barabara ambayo tumekuwa tukiomba hii miaka yote isije ikafika na iwe ni kama laana. Atwalithia gari magethika tuwa kugia na uvashiriri. Neguwa kuligiriri ya ikuotaishi. Ilia sianina sianai dhato sianina umwe na mudhenya umwe. Hadwini Hakameme TV. Jitago Maina. Kehumo.